Karibu kwako mpendwa mtazamaji wa 24 Plus kwa kuweza kufata habari zetu. Rais Felix Antoine Tshisekedi akiwa tena candidat kwa uchaguzi wa maraisi anaendelesha kampeni lake jimboni Ituri na alikuwa na wakaaji wa jimbo la Bunia siku ya pili tarehe 28. Hiyo ilikuwa kisha kutoka pa Equateur ambako candidat namba 20 kwa uchaguzi wa tarehe 20 Desemba aliweza kufuata na watu maelfu popote ambako alikuwa akifanya meeting zake. Na kulingana na mashitaka iliyofanya shirika la uchaguzi CENI, polisi la Kongo iliwafunga siku ya pili tarehe 28 Novemba watu 4 ambao walikuwa wakifanya kadi za uchaguzi za uongo. Kati yao kulikuwa wa polisi watatu. Kwa wale waliofungwa kwa ajili ya kutengeneza carte d'électeur za uongo kwenye antenne ya CENI inayokuwa mtaani Gombe, kulikuwa anayeitwa Papi Niati Mpolo ambaye alikuwa mfanyakazi kwenye shirika la CENI. Alikuwa na washiriki wake wa polisi tatu, nao ni Brigadier Chef Nzunzi Kizunga, Serafin Mwanda Mungala na Gloire Mbala Luyeye. Papi Nianti Polo, akiwa mwanasayansi wa kompyuta ama informaticien, aliweza kuunda kundi hilo na kuweza kutengeneza kadi za uongo. Alikuwa akitengeneza nyumbani kwake ambako ni njia la Kipemba kata la tatu ndani ya mtaa wa Njili. Na tunawajulisha ya kwamba watu wote wanaokuwa na carte d'électeur hizo za uongo hawataweza kufanya uchaguzi tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu. Ndani ya habari zetu tuongelee vile vile kuhusu msongamano wa magari mjini Kinshasa. Wakaaji wa Kinshasa wanakuwa na shida wakati wanajikuta ndani ya magari siku hizi. Kila siku kunakuwa msongamano wa magari wa hatari kwenye mabarabara mengi za mji hiyo na inasababisha hali mbaya kiuchumi na kijamii. Na kutembea mjini Kinshasa inakuwa shida sana. Ijapokuwa majengo ya Maso de Muto hali haibadiliki. Na hali ni hilo hilo kwenye barabara la Lumumba moja ambalo liko katika hali nzuri linalobeba kwenye uwanja wa ndege wa Njili. Barabara la Liberation lililoitwa zamani 24 Novembre, barabara la 30 Juin na zinginezo. Kuacha barabara kuu hizi, barabara zingine za mitaa 24 za Kinshasa zinakuwa na hali mbaya sana na zinaombwa kutengenezwa ili kusaidia magari na pikipiki kupita huko bila shida. Na hali hiyo inatuma bei ya usafiri kupanda mara mbili na hata mara tatu na kunakuwa wakati gari na pikipiki zinakosekana. Tukumbushe ya kwamba Rais Felix Antoine Tshisekedi alitiaka mradi wa kutengeneza barabara zilizoharibika ili kusaidia watu na magari kutembea bila shida. Tumalize tukiongelea kuhusu wachuruzi ambao wanachoka na uchafu unaokuwa kwenye soko linalokuwa pembeni na uwanja wa ndege wa Ndolo ndani ya mtaa wa Barumbu. Wakiogopea afya yao inautiwa hatarini na uchafu huo, waomba namna ya kuondoa na kujenga macho. Wachuuzi hawa wanashutumu wakuu wanaohusika na umma mahali hilo. Wakati mvua inanyesha hali inakuwa tena vibaya sana. Matembezi inakuwa vigumu kwa wachuuzi na wanaonunua. Mtu yoyote anayependa kuingia ndani ya soko anachukua viatu vya aina boot na kulipia mbele ya kuweza kuingia ndani ya soko. Kwa kulia na kusaga meno, wachuuzi wanaomba kwa viongozi wa soko kufanya kazi kulingana na makodi wanazopokea. Hali hiyo yatuma wasiweze kuuzisha kama kawaida, ndio maana waomba kujenga nafasi ya kutupia uchafu na pia kujenga machoo. Tujulishe ya kwamba soko la Zigida ni moja ya masoko za kabambi mjini Kinshasa na inakuwa mwisho ya njia la Dima na la Plato ndani ya mtaa wa Kinshasa. Mpendo wa mtazamaji wa 24 Plus, aksanti kwa kuweza kujiunga nasi kwa habari hizo na kuomba ubaki nasi kwenye sheni yetu.